zavira kanamba mnidungu maka kanamba mnifuliabu kanamba mnikazanrabu kanamba badana runduwe zavira jamais tsenda wa mwambie izo wananya wa Yusufa wahamba qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin wamba ngarila boga mwezi mungu mungu hautukuza hojumatu mungu unika utukufu rahanasi besho arifaganai sha mungu utukuza kabati wahenda mungu hautukuza besho arihurende nai besho rufai sha mungu utukuza sisi rende nai tsenda mwambie basi wallahi reponsa jo mwambie nguto jo mwambie izo Yusufa yambio wananya kana kwenje zabo nguto jo samheza virabia baheyu Abu Sufyan haroho habu watukufu direct haviro wandrendata wasuli mtume Muhammad na mtuma kansi mtuma hausiu mtume ngena usiu na ngena hakia hausiu wadungwa makau hao wauloaya wafuliwa mawe watabishiwa masahaba wauloaya mtume ngena hakia hausiu lazima Abu Sufyan aja kansi husuli mtume mtume ngena usiu Abu Sufyan hamwambia قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين وامبا وامبيا يوسف ووانانيا يوسف وامبيا نغر لابوها من يزمونغ مغوها وتوكوزا بيشوا سرفانيانا إشا مغوها وتوكوزا رهاناسي متومي هجوسا شهيتو هنغاليا أبو سفيان يمرنداناي يمفوليا ماوي يمدونغا يالالاري مبانغا yampaswa paswa shehitswa harimwe nkodwe ya uhudi yakakumkazandrabu yeruma wanruwe muwa hosoni mwa alkaba yampaswa paswa mtume wa uso yakaonesa mtume mawondo na tabu Abu Sufyan yarenda mtume na ihata duniani mtume hato juso uso mwangalia hamwambia la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allah lakum wa arhamu lakum wa huwa arhamur rahim kamtsi namba tabwitso kawyonzi walantsina uhundu wa zavira ezavira sazeviri ezimukona msamihini sazeviri Abu Sufyan yeurende busifana shangaya ha yeurende hamba ngwanzwendi busifana yeurende ha tsika ujani uone rifenjawo yenga umnono babu Sufyan na moda honi wana wandoshangaya ya latif badi ayayino pisansi la tathriba alaykum alyaw basi bo mwana mshwangu ilirjo urejei hula rakaya basi Abu Sufyani inamna yaona hasilimu inamna yaona sheirumbisha mtume hatsopara le shahada hasilimu hai imanike janja horohoni hasilimu hatsopara le shahada direct hambiye mtume ukatisilimu amparo le shahada shantswa nzangu azijuranzi bango jumindi shefu wa maka hakabu Sufyani mruwa hanza shewo Busufani mbu uhanza puwe. Yehanza ni kwa puwe na ushewu. Na usilamu uhanza shewu. Yoti madhambi kama usilamu hani kwa shewu. Yoti madhambi mtumede hamba. Zilu nasa mana zilamu. Na mnike mbu ya shewu shahaye. Haina mbu ngeni ya shewu shahaye. Utimpuwe shewu. Haina mwanada mwengeni ya shewu shahaye. Mtumede azamu. Hamba anzilu nasa mana zilamu. Na mniko wanada mwye shewu shahawo. Haina mbu nikuwe shewu shahaye. Yoti madhambi kama unika mbu shewu. Basabu Sufyani hasilimu ya wono wa islamu walo wenji nesherumbisha mtu she imanira kajanji ishaka utungeze ya Abu Sufyani njie ala abasi bofurejeyo hae suratu Yusuf amjoka urejeya basi na mnisami hili baba nga marumwe ayayinu la tasriba alikumu yao na mnisami mwanzo ni mwelezi na la tasriba ayayinu wa komorimu yelewa inu ya hae suratu Yusuf hae na mnisami himna sekundi mzima ni timis ngeanra jihularuma za khabari za Yusuf heza jirilasi basi mtume Muhammad sallam haparwani al-Abbas al-Abbas mwanja mbaba mtume sohaba ambaba mtume mwanzo ni uhambi mna hadisi amba hindi amba Abu Sufyani ule karim parisa yedi nige jure ngamfu ula shefu maka ula notablu mhu ujubu mtume yedi nige anzo strategi mtube na anzo yedi nige anzo strategi anzo akili anzo haikumu Abeyungu ambojibwa na Abbas. Abu Sufyan. Ula ngena wanduwenji maka. Ula ndeshe fude babaku. Ula afanya mbizi nji. Na ula mruwa shewo. Ula hanza shewo. Ula eka hutu mjaziza. Humnikapwe. Abu basi kusahuti mizedeba.
e ka ba se ka ba hasilim shabala rai mani ke jaji wala to silima boya wona zin sheka humnin ka shew basiga mu hambiye go mutum ngujo ka sahaba numero 1 ngujo ka preshe tswa shilali ha u ka bu sufyan ye hanza shew tsum jaziza umni ka puwa Abu Sufyan bakem mtume hajuha him mtume mwa strategy uju mwanze di nene mtume hajuha him amba ayuha nas na bala Abu Sufyan ngishio yenyi wanada masahaba masahaba pia him Umar ibn Khattab him masahaba him mtume amba man dakhala masjid al-haram fa huwa amin ngare ndo ranjie maka ribu ya al-kaaba basema kafir uju wa parisa yongonzo wanenas haina ujora mbio Hendanjo harimu al-kaba, numsihiri wa al-kaba. Adzama, abwandaya, mrati mtabishi. Bayo nyumba ya mnyezi mungu ni al-kaba, yu ardu nyitukufu ya amani. Mrati mtabishi. Wa mandakara dara Aba Sufyan. Nejonja hoda honi ha Abu Sufyan hata taya. Beshwa ye kafiriku. Beshwa ye mrumuyi. Eka hatonjo harimu ya nyumba ya Abu Sufyan. Abwandaya hiho. Watika mrujo tushe ye nyumba ya Aba Sufyan. Watika mrujo njia ye nyumba ya Aba Sufyan. Iyo nyumba ya aman. Iyo nyumba ya khair. Iyo nyumba ya baraka. Iyo nyumba ya security. Haina ujonja iho. Abu Sufyan ni habwashe hito ishi hadisi. Hawuzi sala Abbas. Njeisha angroza habarza ambu. Amba aje. Ijonjaru mwa al-kaba. Ngiharu mwa aman. Ijonjo hangu. Ngiharu mwa aman. Yani nyumba hangu ya nyitukufu. Na. Ni nyumba hangu wa Abu Sufyan. Abu Sufyan. Imani tonja direct. Hatorambiyo direct. Abu Sufyan. Harambiyo. Harambiyo. Hasimaka. Habatubalele fika simaka. Oh. Muhammadi Rasulullah. Ona Rasulullah. Atamrumusha ashanga hindu. Amba Rasulullah. Abu Sufyan. Iwe tinde shifu hatu heba kafiri. Amba Muhammadi Rasulullah. Mtume. Amba Muhammadu Rasulullah. Tuwa ngujo dena nruwa. Kwa tujo shinda wane nae. Ye wanzo ya vuka ya titike haru mwa danje. Na njoda huwa ni hangu. Abu Sufyan aduwaza ata ilali kamba. Kajamba mruenda wanjari mwa likamba bwandae. Hamba ye wanzo ya vuka. Na njoda huwa ni hangu. Ya zamba mtume Muhammad. Ye wanzo ya karuma sekirite. Na njo haru mwa li jumba la hangu Abu Sufyan. Jumba la hangu Abu Sufyan. Hezo ya imani ye inji yao. Ranzindo wakati ya ni kwa zeda rajane sheo, ya ima ninji. Harende hasohaba mtukufu, hawaniledi ni ya mnyezi mungu. Hawkai hanza haiba. Yende hata mwenkodo ya haibara, ya wana hata hadoka uhayangala mtume, Abu Sufyan. Na wangena ima, shemru wa hanza sheo. Yoyo ye hanza sheo, Abu Sufyan. Harmwenkodo, ya wana hata mwenkodo hasilimu, alafadoka uhayangala mtume. Bumtu. Yende pangu yuonoje. Nende ya uji mtume. Sebo, Abu Sufyan haka zango ndado wadatit. Haka wakabu mtu. Sinongo ngizowa, mtu mem. Sebo, haya. Umuimu ndizo, mtuko inyangu, dutokani kwe shu shahilas. Hizo, alhamdulillahi homi jini, ya wando wako hanza shu. Na mtu wanike shu shahawo basi. Eke ndongo diyo, na mtu wanike shu, eka ngwa juhanza dini, watukuza dini. Eka mtu wanike shu shahawo, ya mpaka mtu wapuwa shu mijini. Ngoto parisa wanrojo mijini, watungu puwa shu wababa wa mijini. Mraja ngutu wakafirisho waze wa mji. Hakafirisho baba wa mji. Yabu edi ninge juka henda jini. Hanyi abu mkanabara. Yekutu watuku uzuwa baba wa mji. Edi niya henda wa irenga. Kungwa tu irenga. Wala razimu. Wakumwaridi hadisiyo. Mbadi mkumuranza sheo. Mkumuranza sheo. Wabu watuku futumabiani. Bofu na rejo harimwe ayalata siriba alaikum uliyo. Hayizo mtume sallallahu alayhi sallama. Ye hanza nunguza usamili. Naritu hudofanya kili yu strategi. Umalahono mijini. So tuku ze mbaba mjini. Bumze nzo kansari mwe darasa. So mtukuzi. Bumze nzo kansari mwe darasa. Umjasi ze mnapu mzi meshefwa mji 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 mji. Ye mze woyi mdu wa kheri. Masha Allah. Wandu msiri ni wawane wa jazi ze mze. Ye mze wale basi ngujo na ngujo hima. Ye uhimili ya himile darasa. Himile li. Ndugo yenya kukonga wazimu. Kuhaza hundi yotu anza wani kwa puwa. Se vreo se pare. Joko bali ngujo tapari mwe jemu. Singari jula na usu wa kumori. Tsiparu mwambia ni mnakiso mtiti. Ilienra jehula ha Yusufa. Mjora jehula Yusufa basa. Tsiparu mwambia ni mnakiso mtiti. Yokangawa wakomori wakufanya hazi yo hadisi yako liachiri yitsunguza batani wakomora kufanya hazi mahala wapashia wakufanya hazi basi ngabumrumze yemkomori
hakauli wandrongo za 1200 na 1300 euro. Kauli wa 1200 na 1300 euro. Mtu mzee mkomo. Basi waja mungu hajaka ufanya hazi. Hajaka uli wa 800 euro. 800. Iyo diferansi ya 300 euro. Za kamili. Diferansi ya 300 euro. Shaula ya jawa mwiso ya kauli waza 800. Ihazi ya ninkiwa. Ya todo kontrolo wandu. Iyenda hazini ni ya tuhenda. Nienda hazina doja ya ponti. Fulani haja. Fulani kaja jaye huja. Na mungu na wale hindi mzee. Bahi mzee wala hake ndambi ya wala uli waze wisa. Ako mambia hei. Nzure nge haze ya hangu mimi. Ujudu uli waze milituwasa. Mimi nrenge ya hahu ya he wisa. Ewa. Nji nrenge ya. Nzure nge hangu uli waze milituwasa. Yeye ya uli waze. Omuhimu uchodamba hindi mzee. Yado control, yede control, yado yede mzee, muhimu yede mzee, sudamba kaya yede mzee. Ngepreo msharabu nguziwa, shauto sudamba yede mzee. Mkumuranza ya ujaziziwa. Mkumuranza uvantara, ujaziziwa. Na hiyo yi roho, hiyo ucho yone roho, hiyo muhimu ya sudamba yede mzee. Basi, ya kiutuwa mkumuraka wende mzee, ya basi ya tukwazisa. So mambia mkumuraka wende mzee, ya basi ya tukwazisa. Kutoa biya kabumu wa wedemzee ah basi baleza na kuzi balehusa humu afu balehusa humu mroa ya kutoa biya wedemzee hizo nge preo mshahara ubunguziwa ya liwa wisa wala liwa ya miltuwa no muhimu ya tsoka ya ndeshe fado zungulia nere kartasi ya papie ya do control wedemzee ah wedemzee kwezi ah sijihazi ni kwezi wedemzee huja sija wedemzee basi nito kundi la hawla wala kuwati la billahi la ya kubaliza habari zungu jota pari mweje ya msubhanallah na reji hula harimwazi habari za Yusufa ayuzo mtume Muhammad ato wanru wa maka wa mrenda nai hato wasami direct kaja wamdi ya yuzo wafanya yode aya inu ya mbawo la tathriba alaikum liyawm la tathriba alaikum liyawm ya ghafirullahu lakum wa huwa arhamu rahimin hata mtume wa yabuwa ya maka yabuwa ya alkaaba mtume hahimi hosoni mwawandru hawawuzisa inga mwambawo jenyu wangu wa maka na walando wa mdea wa mdunga mtume hahimi inga mwambawo je wamba wendi mwana nyasi wazalo ni mrufami mwana nyasi mtume hamba idhabu fantumu tulaka na mwenza ni banga nye huri libra. Nsina mbarankwini. Yonde ila ayala tathiriba alaikum leo. Mtumambi yema uwandu wa maka. Kapati mbi mtumia tuzurandu wa maka mzijua. Mratu na bofu yani kazandrabu. Ewu kazandrabu wana mtume. Bofu yani uwa mtume hatu hauloya. Wenda hata lungo hao. Mtume hatu kazwambi. Hambilwe mjufumo. Hambilwe ye mwidi. Hambilwe ye nandrabu. Hambilwe ye mchwai. Hambilwe ye mgangi. Kapati ya tonesiwa. Na mtume kajandiso undu wa ukaba la wa makam nidea. Wala mnirende. No. Mtume wambia izhabu fa antumu tulaka. Yonda ila aya. Mnyezi mungu ya rambi yoka. Yusufa hambiyo wananya. La tathriba alaikumuliyaw. Ya warsa reju harumulai aya. Verse numero 92. Atashe fwase ntuiri baze minuti ingizo nchashi. Leori homuandisa. Ya mungo juka ngarjuti mizina kabula. Hauka leo karnaka urenga lera mbili. Wala lera wanusiwa. Karnanzaru wasuili. Munga sina lera basi. Munga sina inur duta. Na wadeje sarenge 35 minuti. Ya waze minuti zibaki nchashi. Atashe fwase ntuiri buwatukufu. Na rengeze sentuiri za hatu. Haina saulo tayari ya wezata parmoje emu. Ya tu partaje darasa. Ya weza partaje. Bangar njio harimwa omnofu. Neze sekre. Ye ayanda hivi. La tathriba alaikum. اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. نرجو هرم verse numero 93. verse numero 93. سورة يوسف. نمشي زي سكرباتي زونغازي جاو. يزي سكرزا هي ماتو كم نغوتا بي هي ماتو زونغازي جاو. بوف اي كم نغودو كوزاي ماغونكونو. مثلا نرو ماتزا نرو ماكوكونغا تابي هي ماغونكونو مركا تشينا غودو تابي هاجاو جاو. يكباتي سكرار ما يوسف يعني يكباتي سكرار atuanwa dungo tabihe magungu nubufundi ngabo sekrar ngabo sekrar musurati Yusuf sek ngabo sekrar musurati Yusuf ya Allah ya Allah ya Allah fundi narendeleze khabari ya salam narendeleze khabari verse numero 93 a'udhu billahi minash shaitanu rajim idhabu biqamisi hadha فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو العليم الحكيم يوسف الصديق بعد متوم يوسف يونانا نوانانيا 39 ans. Yankouba Kajaone Mwanahahe, 40 ans. Et Mnyezi Mungu. Après ya 40 ans, Wandu Warenga Uka Yusufa Hafu. Uka Bala Basi Sefini. Hasawona Nano Wananya. Yankouba Katujomba Habar. Wandu Mjini Kanaani Kwa Tujomba Situation. Wapuo wana hawende watahe Shaula, watahe mwananya wa Benyamin. Wawuzisemba formaswe ka Yusufa nge boy. Na bala Yusufa nde mfaume ulo misweri. Ya Allah. Yusufa, hanjia hondani, harenge nkandu, ye ayatsi yo numero 93. Hawambia, idhabu ubikamisu yihada. Na mbalie nkandu inu mbeshe ye mbaba hangu. Idhabu biqamisi hadha. Na mbalien kandu yinu kandu. Mwiveleshe ya mbaba hangu ya Nkuba. Faalukuhu ala wajhi abe. Na mtumnika ya kazuhari mwa uusu wahahe. Ya ati basira. Ye matuaka kenga jubuha. Ye matunga jure jayjwen. Hafwe matunga jure diyabuhe. Nga jure ditena ya rejei. Ya ati basira. Wa atuni bi ahlikum ajma'in mwende mwarenge fami pia mwibale ujamisiri na mwende mwarenge mbaba hangu yankuba ikasarenge kandu ino habaya abawuso hatso tushe matu ya matunga jobuha ya reje ima tuma ya jwe mumbalie ne fami yonse pia rowadzadza hatu rowajomba rema koko na mtsobale fami pia batsatsi lekeza mji wa kani lo harimwensi ya Misri umji wonga mjo ni muhensi ni bo watukufu wa ho mji wa Kanaani tisatsi lekeza nyumba yenye tukufu ya hani wanama tisatsi lekeza nyumba ya hanyu na maisha mema la ilaha illa Allah ulekeza nyumba ya maisha ulekeza zando il kuraj wa atuni bi ahlikum ajma'in Nyonsi pia bo wanama, bo Shamon, bo Lawe, bo Yahudha. Haina mru ya wone ndi ya renge mru mshe. No wana hai. Bukwa sawalola wazaya. Wananya Yusufa wa sawalola. Haina mrasa ngena wana. Wasawa huwa. Karanta umahami jingo juwa karanta. Karanta. Na waundo wa huwa Yusuf. Yusufa ndi ya kamtiti. Wanundo wa huu. Kujoka wa huwa biti karanta. Wasawazaya ngona wana walola wazaya. Yusufa mba na mwende mawarengo wanro ashahanyo. Simbaba hangu yankuba basi. No wadzaza hatu basi. Ahlikum. Bi ahlikum. Haina mrenda renge mrumshahe. No wana hai. No wajuhu. Na mji. Nido wanama. Nido wanama. Satilekeza mji wa kamili. Memphis, mji wa kamili, mji mnyeshi, mji mwone raha, mji mdi wa tabu, mji wa zimesha maziru.
ndi waze problem njimone raha njimone neema. Yusuf, ça me touche. Yusuf, verset numéro 93. Wa atuni bi ahlikum ajmain. Garandi la hormi verset numéro 95. Rahane janji yo hormi verset numéro 95. Mwana mshuhangu. Shababi mwana mme. Onumi shababi hamandawi. Utwene katsi heyamvinga menandevu. Inu pia davo nilo fundi. Mrumi ya zimunga tuwene kamrusura za mrumdu hazi. Ili wandu wa respecte ukawa ifundi. Mratu jona mamna mwana mtiti. Shabano mijuwe ni hamandawe. Njati mizi 40 ans. Mijuwe na mandawe. Mina 37 ans. 37 ans. Wanga mijuwe na mandawe. Majuwe ni mashababi. Yunga ni mamiyo. Wanashi. Mashababi wa. Na mwishile ngene ndile ayadunga. Haina mdu. Yamana na mzadzai. Au yamana na mbabai. Mzadzai huambaka na uhusami. Mbabai huambaka na uhusami. Humpuli ya mru hende hamdungu. Sepa kumsa. Diwaza ze delegasyon. Bofu wadu mzadze tziru mumbra. Diwaza ze delegasyon. Diwaza ze delegasyon. Tziru mumbra diwazo wangwa wa Roma. Deplase. Renga vakanso hazini. Pose konje ya 3 juro hazini. Pose konje ya 3 juro hazini hao. Pose. Ikange Marseille sa Marseille. Ikange la rinyo renga mfiyo wende la rinyo. Esheleze nifumuwa humbani ya mzadzao. Renga konjo hazini ya 3 juro hui nsemeni. Utsabe ngurumo mruliyo ya renge tredanza shemzadzangu saba. Diwazo wandu. Diwazo wandu. Endai roho hako ina nafsi yao. Shangu chondunga. Zamba wende. Kana unisamihi enda. Mzadzi mzadzi. Na huyenge na hudunge. Wotso kwa rezervu ka mzadzi mzadzi. Nambi katwanza huone, tujure roho ya mzadzi tsoka na rezervu. Mwana mwana. Mwana mwana. Ikawende wanuti sawane kawende. Mzadza hungu jamba, ebanu haka unipula wangu, yeka juja ya niona. Kana uzamba, shandi roho hai. Yeba nungu ononzi roho jujusaya jianzahe samaha. Na hambilo iradhia yembe wongi yuhonsi ni mwemindu ya huwa mzaya. Kana hambiyo wandu. Yeba nungu nrumi ya wandu. Gujiwono mhu ukayeye kana ujwa yaje. Tukufu. Iline ndile uharumazi khabari za Yusuf. Ngani mniko nikonsa inyonsi pia. Hamnyezi mungu. Mniko ni konsai. Ngerohoro honi hangu. Sindu honi wanyo. Ndoro honi. Sijuanze njiwa harumaze roho za hani. Ika uko seya mzadza hao mbaba hongo unamu. Ika wafu. Tuwaswadaka watinieni yao.